Mfahamu Rosa Mwando. Leo katika wasifu huu tunaye msanii wa injili au gospel kutoka Tanzania anayefahamika kwa jina la Rosa Mwando. Je, kuna mengi usiyojua kuhusu Rosa Mwando? Basi usitoke kwenye wasifu huu, maana utapata kujua yote. Jina kamili anaitwa Rosa Mwando. Amezaliwa mwaka wa 1976 katika kijiji cha Dumila, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. Chanzo cha kupadili dini, hapo mwanzo alikuwa ni mwimbaji mzuri sana wa kaswida na alihudhuria kila siku madrasa huko Dumila, Morogoro. Baadaye afya yake ilianza kuzoofika kutokana na ugonjwa ambao alihangaika kupima ni ugonjwa gani, lakini akukutwa na tatizo lolote. Hali hii ilipelekea maisha kuwa magumu sana, ndipo alipoamua kwenda kanisani kwenye maombi. Baada ya maombi hayo alipona, na hapo ndipo alipoamua rasmi kubadili dini akiwa na umri wa miaka 12. Je, unajua kilichotokea baada ya kubadili dini? Baada ya kubadili dini, wazazi wake walichukizwa na uamuzi huo, hivyo wakaona ni busara kumfukuza nyumbani kabisa, aliyozidi kutayarisha maisha ya mwanamuziki huyo Rosa Mwando na kuendelea kutangatanga na kusababisha angukie mikononi mwa wanaume wengi ambao walizaa nao watoto. Akiwa na mtoto wa miezi 6 jijini Arusha, aliwahi kufukuzwa na mchungaji kisa alimwomba fedha ili aweze kuingia studio kurekodi. Kwa kipindi hicho mtoto alikuwa anaumwa ugonjwa wa pumu, na alienda Arusha ili aweze kurekodi wimbo wake wa kwanza. Alianza muziki rasmi katika kwaya iliyopo Dodoma, hiyo Dodoma St. Mary's, katika kanisa la Kianglikani la Chimilu. Aliendelea hivyo mpaka alipoamua kwanza kutoka nyimbo zake za kwanza mwenyewe kwa msaada wa mfuko wa kwaya hiyo. Januari mwaka 2005 alipokea tunzo mbalimbali ikiwemo ya mwanamuziki bora, mwimbaji bora wa albamu ya mwaka zilizotolewa na Tanzania Gospel Music Awards. Kupitia albamu yake ya Mteule Uwe Macho, hiyo ndio ilikuwa albamu yake ya kwanza msanii Rosa Mwando. Je, unazijua albamu zake mpaka mwaka 2019? Albamu yake ya kwanza ni Mteule Uwe Macho, ya pili ni Kitimtimu, ya tatu Jipange Sawa Sawa, ya nne Utamu wa Yesu, ya tano Yesu Kunguta, ya sita nyingine nimezisahau zao, bado kuna nyimbo ambazo pia alizitoa Anderson. Mwaka wa 2014 msanii Rosa Mwando aliweza kusaini mkataba wa miaka 5 na kampuni ya Sony Music Africa, ambao mkataba huo tuseme ulimsababishia matatizo mengi kutokana na walikuwa bado hawajajipanga kabisa kimkataba. Alivyojiunga Rosa Mwando aliweza kushuka kimziki, ikambidi tena mrudie ule meneja wake wa zamani ambaye walitoa naye albamu zote zile walizokuwa kizifanya. Mwaka 2018 Rosa Mwando alikaa kimya kimziki bila kutoa nyimbo yoyote ile kutokana na matatizo au na magonjwa aliyokuwa akiyapitia. Mwaka 2019 Rosa Mwando aliweza kupona ugonjwa ambao alikuwa nao, ambao ulikuwa ukisadikika kwamba ni madawa kulevya, kupitia mchungaji mmoja kutoka Kenya. Na mpaka leo hii Rosa Mwando ana hofu zaidi ya maisha akirudi Tanzania, huenda tena wakamwekea sumu au wakamwekea madawa kulevya, kutokana na ndio tatizo ambalo lilikuwa likimsumbua sana wakati alipokuwa Tanzania. Kwa sasa amehamia Kenya na anaendelea kutoa nyimbo kama kawaida. Ametoa nyimbo nyingi nchini Kenya, huku akiwa ametoa nyimbo na msanii Ringtone pamoja na wasanii wengine tofauti. Kiukweli huyo ndio Rosa Mwando ambaye wengi wenu mlikuwa mumjui. Kiukweli ni msanii mkubwa sana na ana jina kubwa sana. Alipopata matatizo, video zake zote za shida zake zilikuwa number one trending Kenya pamoja na Tanzania. Mbali na hilo, mwaka 2019 Rosa Mwando ameweza kutoa nyimbo ambayo ya kumshukuru rais wa Kenya Uhuru kwa kumpokea na kuweza kumsaidia vitu vingi ambavyo alikuwa vipati Tanzania. Ndio maana ameona washukuru wa Kenya kwa kumsaidia. So makao yake kwa sasa ni Kenya. Kwa hiyo tuseme nyimbo ambayo ameitoa mwaka 2019 ni nyimbo ambayo ya kumshukuru rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni Uhuru Kenyatta. Tuendelee kumwombea Rosa Mwando ili kipaji chake kishuke, aweze kufanya mambo mengi makubwa.
Naamini mmeelewa. Msikose kusubscribe kwenye Bucharde TV.